tulipo kwenye breki fupi, tunatoa mguu kwenye breki, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, kukaa kwenye vijio vya kahawa muda wa kazi ni sawa? Rafiki yangu alisema sawa, yeye anafanya kazi usiku. Inakubali labda. Hoja yake na nzito. Anabadilisha sifuti ya kulala. Tuambie mheshimiwa, wewe unaona ni sawa? Nategemea ni sawa. Kwa mfano mtu anayefanya usiku, night, sawa. Ni maana mchana yeye ndio muda wake wa kufanya nini? Wa kupumzika, wa relax, kuongea na watu wenzake. Kwa hiyo kumta kwenye kama mtu kama yeye si kosa. Kiukweli kwa jinsi watu wanawasema yeye kwenye 100 wa 5. 95 wanakuwa waarifu. Kwa sababu mwarifu zote anakaa kwenye mjumuiko wa watu. Umeelewa? Akiangalia dili lake apigeje. Umeelewa? Na asiyekuwa na kazi mara nyingi anaangalia kwenye mjumuiko akae pale apige. Sasa anasema kaka wapo, lakini kwenye 100% watu 105 ndio wanaongelea yeye. 95 ni waarifu. Sasa wale wazee wanacheza bao, wanakunywa kahawa, wanafanya nini? All time. Sasa nimesema, sikiliza, mimi nimesema asilimia, nimesema. Nimesema anaosema asilimia 5 ni wenye tabia njema ndo hao. Lakini asilimia 95 kwa mkoa wa Dar es Salaam, wengi wanaposoa wema, kwanza wanakuwa na mapungufu mengi sana, hata kisaikolojia pia. Kwa sababu huko na familia, kwa sababu wanao kama mara nyingi sio ni watu wa lika chini, ni watu wazima fulani ambao kwa muda ule ilibidi wakafight maisha, familia zao ziende. Umeelewa? Lakini anapokuwa pale anacheza bao, kwa akili yake anajua kama kuna kitu anaongeza, kumbe anazidi kupunguza, afu anazidi kuzeeka pia. Kwa nini ule muda asitumie kwenda kupanda matembele? Kahawa ni nini? Tujiulize. Ni kitu cha kunywa na kuondoka, kama vile mtu unavyokwenda baa unakunywa soda au dukani. Lakini wale wa kuna kama kabranchi fulani kamefunguliwa pale kwa ajili ya kuweza kupumbavusha watu, kwa sababu mtu mzima kama una akili. Samani, lakini sitakuwa nimezungumza vibaya. Kuna mchangiaji wa kwanza amezungumza kwamba mtu amefanya kazi usiku. Mungu aliumba mchana, usiku ni wakati wa kupumzika. Hizo kazi za usiku huwezi ukawa eti kwamba umefanya kazi usiku alafu mchana unaenda kukesha tena kwenye kao. Ina maana usiku unakusubiri kwenye ile kazi yako. Ndio kazi yako unayofanya. Kwa hiyo yale masaa ya mchana ambayo wewe umetumia usiku, unatakiwa ulale mchana ili uyarudishe kwenda kufanya ile kazi ya usiku. Lakini sasa utakapokuwa umeenda tena mchana, unaenda tena kukaa kwenye kijiwe, basi na maana kazi yako si sahihi. Kulala usiku umesema ndio mtadamu atakiwa lale usiku. Kwa maana hata ulinzi tusiwe nao, maskari usiku asilinde. Hujanielewa. Nauliza kama sasa kufanya kazi usiku ni kosa, kwa sababu Mungu aliumba mchana. Lakini sasa kufanya kazi usiku si kosa. Mungu ameumba usiku na mchana. Sawa? Tunakuwa tufanye kazi kwa zamu. Kuna wengine wanafanya kazi usiku, wengine wanafanya kazi mchana. Sasa mimi nimeshafanya kazi usiku. Sawa. Nikaenda nyumbani nikapumzika, nimelala kwa masaa 8, nikaamka. Sawa. Nataka ni refresh mind. Kwa hiyo naomba tafadhali. Badilishana mawazo. Badilishana mawazo. Sawa. Napokwenda kwenye kahawa, kunywa kahawa pale, nakuta mtu kazi yake labda anauza magari, kuna mwingine anauza shamba, kuna mwingine anauza kuku, labda nataka shamba. Ah bwana, kibamba kule kuna jamaa kule. Napata pale tani, ah kule kibamba napata shamba. Napata na bei kabisa. Kwa hiyo pale tunapata vitu ambavyo vinatuongeza pia. Unaona? Wengine wale kwa juu wanaangalia kwenye mitandao nini? Sasa wale wa chini wanakutana sehemu kama hizo pia wanabadilishana mawazo, wanapata mambo yao. Ndio mitandao yao. Yes. Ndio mitandao yao. Kwa hiyo si kosa. Sasa kuna kitu kingine ambacho wakati ile ya kipindi cha uchaguzi, kuna watu kwenye kahawa wanaandika hapa kunywa kahawa. Habari ya siasa usiweke hapo. Lakini utakuta watansa pole pole wanaona ile wanaheshimu ile tangazo. Baada ya muda wanaona mmoja anaingia kwenye siasa. Inatimuka siasa pale mara mtu mtama kule adabuka. Sasa kwa hiyo ili maendeleo yawepo lazima kuwe na mawasiliano. Sawa. Yaani ukaribu wa huyu na yule. Kubadilishana ile mawazo ndio maendeleo yanakuja. Vitu ambavyo vinaongelewa pale vipo vyenye maana, vipo ambavyo havina maana. Ila asilimia kubwa naona havina maana, kwa sababu unaweza kukuta mada zikawa zinajirudia. Mtu kama anauza ana labda kuna madalali pale, mwingine anauza shamba, basi anauza shamba tu kila siku, ukimkuta anauza shamba, anauza shamba, anauza shamba. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinajirudia tu. Kama ulikuwa unaenda kutafuta shamba utapata basi. Sasa mimi na kuna kitu nashindwa kusanga. Kuna watu, kila mtu anafanya biashara yake na kazi yake. Ni watu gani ama ni watu ambao wanafanya kazi gani sana ambao wanakuwa ni wateja wakubwa kwa hiyo kwenye hiyo kijiwe hapa mjini kitasama, ama baada ambayo kuna hiyo kijiwe,
ni wafanya kazi. Ni wasiokuwa na kazi. Wasiokuwa na kazi. Labda pia tutolewe kazi manake. Kwa sababu unaweza kusema wasiokuwa na kazi, tukidhani kazi ni kukaa ofisini tu. No. Kuna mwingine, yeye kazi yake ni kutafuta mawazo ya biashara. Akikaa nao anajaribu kutafuta na changamoto gani ili apate wazo la biashara. Mimi nakwenda hiyo ni kazi. Mimi nitakwenda kinyume kabisa na anachozungumzia mchangiaji. Huwezi ukatafuta shilingi 100 wakati una shilingi 10. Sehemu yoyote unapokaa lazima una wigo mkubwa ambao unataka kwenda kujenga pale. Kwa mfano, wewe unaenda kunywa kahawa ya shilingi 20 au shilingi 50. Hivi ni nani ambaye unaweza ukabadilishana naye mawazo pale ambaye anakuwa na uwezo wa kununua shamba la milioni 5? Ndio tunatafuta labda kwa sababu washajua kwamba lile ni eneo ndio la watu ambao hawana kazi, kwa sababu kuna mtu anaweza kutoka asubuhi anaanza kwenda kutafuta mzee, hii nyumba yako unapangisha kama dalali. Bwana, hiki kiwanja kinauzwa. Ndiko tunakopata matapeli kwenye kahawa. Ndiko wanakotokea wale watu wa mabaishaji wakubwa humu mjini ambao wanatufanya sisi tunaishi maisha magumu. Hata vibaka huwa wanazalishwa na vile vijue vya kahawa. Na kahawa hamna mtu ambaye anajua bosi kunywa vikombe vinne. Uwezi. Yaani kimoja umepiga umeondoka. Kuna watu wanamaliza chupa tatu wewe. Hakuna. Yaani vile kwa upande wa hawa kina dada tunaita wale wa kina dada mjini wambea wana yani kwa sababu stories za pale kama sasa yani za kubishana vitu vioja vidogo ambavyo vidogo vya msingi muda unaenda jioni umeshapita, umeelewa? Kwa hiyo mimi naambia kitu kweli kabisa, yani vile vijana vinazalisha uhalifu. Tunaenda kama kawaida, sisi na juice kila siku tunacheka, lakini tunaleta ile lasa. Magari mengine naleta lasa fatauti. Leo tunakuja na ile mwanamuziki yetu inaimba kama ile mwanamuziki ya Mariakani. Yeah, P the MC, Mini Bars, yeah. Squeeze mpaka muda wa kazi, watu kama kawa wamejezana tu kwenye vijiwe vya kahawa. Wengine wanadai hapo ndipo wanapopea na dili, wanazuga na kahawa kipindi wanazisubiri. Wengi wao madalali wa nyumba na magari, hawataki mishahara ya ofisi za serikali, na wamechoka kujezana kwenye ofisi za Wahindi. Bora wakose siku wakipata, wamepata nyingi. Zo hapo kwenye vijiwe same tu ya kuzuga, wakiamini kwamba muda wowote dili inakuja. Kwa mimi na wewe ni ngumu sana kuamini, la wenzetu hapo ndipo panapo waweka mjini. Hiyo ndio inaitwa PZMC. Hiyo ndio inanisumbua sana. Msikie yake ikiimbwa lazima nicheze jazz watoke. Twende sasa. Mada yetu bado iko hivi, iko moto. Mimi kuna siku moja mimi nimeweza kunywa kahawa. Sisi hatujakataa kwamba vijiwe viondolewe. Tulichosema ni hivi. Kuna mchangiaji amesema kuna mzee pale ana nyumba zake 3-4. Hivi leo anakuja kijana pale ana umri wa miaka 25-30. Unakuja kushinda naye pale, mnaanza kujadiliana masuala ya mpira. Yanga imefungwa hivi, Manchester ilifanya hivi, huku mnaendelea kupiga ule ulabu wa kahawa. Sasa inakuja kufika mahali kwamba huyu bwana amesema kile kijiwe tukiwekee muda kama vile walivyoweka kuanzia saa 10 ndio muda ambao watu wametoka makazini. Muda wangu mimi napendekeza kuanzia saa 11
Mwisho saa moja na nusu watu warudi nyumbani kwa wake zao na waume zao. Okay, tumemaliza. Kwa sababu mada inazidi kufutia, watu wanazidi kusema, watu wanazidi kusema. Kuna mtu anajengeza anasema story inajirudia. Leo mtu anauza samba, baada ya dakika saba anauza samba. Kesho samba, jioni samba. Lakini mimi no, katika hivi vijiwe. Katika hivi vijiwe mimi nilipata mashamba yangu katika hivi vijiwe. Kwa hiyo ndio naona kule gawa. Ndio maana alivyosema huyu kwamba unaweza kupata mashamba, nilielewa kuna vitu mambo fulani ambapo unajua mara nyingine ukikaa katika maeneo fulani tu kuna vitu fulani unavikosa. Basi, tausia ngombe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nataka vijiwe viwepo lakini viwe vina muda. Yes. Visianzie asubuhi. Asubuhi ni wakati wa kazi. Viwe jioni watu wameshatoka kufanya kazi zao, wanataka kwenda kubadilisha mawazo fulani. Kwa hala nakaa kwenye basi hivi mkoa fulani, nikaletewa kikombe ya kahawa kwenye dirisha. Nikasema hisi tutachomana hapa, dereva akifunga breki, ngaraidio kumbe ina raha yake. Wale wako kule na wewe kama unataka kutoa hoja yako, toa hoja yako hapo. Kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuna kama unataka kujua kesho utakuwa wapi. Utaona ramani yetu tunaweka hapo. Unataka kujua mada ya mpya kesho? Tendeni kwenye basi. Habari za jioni Mtanzania. Karibu kwenye mini buzz buzz pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu jana nasema, je, bangi ni dawa za kutibu au dawa za kulevya? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania. Kwa mtu mwingine inaweza kaa dawa kulevya, kwa mtu mwingine inaweza kaa soda ya kulevya. Bangi dawa. Bangi sio dawa kulevya kama dawa mwingine kulevya. Kuna mwingine akivuta bangi kama mkulima analima shambani? Mimi naweza nikasema ile dawa au mboga. Uje kuona kuna watu wengine wanakula mboga. Sana wanaipika ile wanakula na ugali na fresh. Wengine watengeza kwenye mikate. Ni dawa ya matibabu na pia ni dawa kulevya, lakini kwa upande mkubwa hiyo kama dawa ya matibabu. Baada hiyo basi kwa kitu gani kinaendelea? Na wewe pale kama unaona unachezea simu yako, mwingine pale anakaa na laptop yake. Ingia kwenye mitandao ya kijamii, nenda YouTube, andika mini bus Tanzania, utaona kipindi yetu hapo hapo bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema mini bus toa hoja.